Yes, it's your boy, Jini, DjHajiz Tz, official DJ wa wilaya. Tukutane, jikune concept, au sio, ni siku ya tarehe mbili. Tunakutana kiwanja kimoja tu, ni pale pale, Ruvuma Mburani. DjHajiz Tz, niko pale, timu nzima SelousTv, tutakuwa pale. Au sio, njoo, ushuhudie mizuka, ya ma DJs na vibe kubwa, rafanewa Songea, au sio, DjHajiz Tz, Jini. Chuku chuku, yani tunapigia mara nne tu, papa, au kichwa, au sio. You are.